Namu, waligani mwana Isiala Online TV na karibu tena kujipatia taarifa za kiburudani ambazo tunakuwekea wewe kupitia chaneli hii hii ya Isiala Online TV. Lakini nikukumbushe kama wewe ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe na kutan on notification. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote za kiburudani ambazo tunakuwekea wewe kupitia chaneli hii ya Isiala Online TV. Jambo kubwa ambalo tutaliangazia siku ya leo kwenye hanga la kimichezo ni kuhusiana na fainali ya michuano ya AFCON kwa mwaka wa 2023 iliyomalizika usiku wa jana kule nchini Ivory Coast. Fainali ambazo timu ya taifa ya Ivory Coast imefanikiwa kubeba ubingwa wa michuano hiyo ya kombe la mataifa ya Afrika, yani AFCON, kwa kuifunga timu ya Nigeria kwa jumla ya magoli 2-1 katika mchezo wa fainali ambao ulifanyika usiku wa jana. Ikiwa ni ubingwa wao wa tatu, timu ya Ivory Coast wanatwaa baada ya kufanya hivyo mnamo mwaka 1992, mwaka 2015 na mwaka huu hapa wa 2024. Licha ya Nigeria ambayo imetwaa kombe hilo mara tatu kutangulia kufunga kupitia kwa mchezaji wao William Tusekoni, ambaye yeye aliipa goli timu ya Nigeria katika dakika ya 38 na wenyewe ndio walianza kutangulia kuona ubingwa, lakini pira ni dakika 90 hatimaye timu ya Ivory Coast wenyeji wa michuano hiyo waliweza kufanya makubwa na kuja kupindua meza katika dakika 62 na dakika 61 ya mchezo kwa kusawazisha kupitia mchezaji wao Frank Kessie, ambaye yeye alifunga goli la kusawazisha katika dakika 62 kisha kuongeza bao la pili katika dakika 81 goli lilofungwa na mchezaji Sebastian Hara na kuifanya goli hilo kuipa ubingwa timu ya Ivory Coast. Timu ya Ivory Coast ilianza michuano kwa kusuasua ikipita katika kundi A na kuendelea na hatua ya mtoano na kushika nafasi ya tatu. Timu hiyo ilianza kwa kusuasua kiasi kwamba mpaka wakafikia hatua ya kumfukuza kocha wao mkuu, na nafasi hiyo ikashikiliwa na kaimu kocha ambaye aliweza kuipa ubingwa timu hiyo MS Fei, ambaye yeye alichukua timu hiyo kama kulisi mikoba ya kocha mkuu ambaye aliweza kufukuzwa baada ya timu hiyo kupita katika hatua ya mtoano kama best loser. Na baada ya hapo timu hiyo ya Ivory Coast ikaonyesha kwamba yenyewe ipo kiushindani zaidi, licha kupita katika hatua ya makundi kwa kusuasua. Yenyewe iliweza kufanikiwa kumtoa bingwa mtetezi wa michuano hiyo ya AFCON kwa mwaka wa 2021 ambaye ni Senegali kwa mikwaju ya penalty katika hatua ya 16 bora. Haikuishia hapo, timu ya Ivory Coast yenyewe ikaendelea kuonyesha ubabe baada ya kuitoa timu ya Mali katika hatua ya robo finali, kisha ikaja kuitoa timu ya taifa ya DR Congo katika hatua ya nusu finali. Na hatimaye timu hiyo ikaweza kutinga katika hatua ya finali na timu ya Nigeria, ambayo yenyewe timu ya Ivory Coast wakaweza kuibuka na ubingwa na kuchukua kombe hilo la AFCON kwa mwaka wa 2023, michuano ambayo imekuja kufanyika mnamo mwaka 2024. Sasa baada ya timu hiyo ya Ivory Coast kutoa ubingwa wa kombe hilo la AFCON kwa mwaka 2023, kama ilivyo kawaida kwa michuano mikubwa kama hii, huwa kuna baadhi ya tunzo zinatolewa uwanjani, na tunzo ambazo zilitolewa usiku wa jana ni tunzo ya mchezaji bora wa michuano hii, tunzo ya mchezaji bora chipukizi wa michuano hii hapo kwa mwaka 2023, golikipa bora wa michuano, pamoja na tunzo ya mfungaji bora. Kwa upande wa tunzo ya mchezaji bora chipukizi ilienda kwa mchezaji kutokea pale Ivory Coast, Simon Adingra. Yeye aliweza kutoa tunzo hiyo ya mchezaji bora chipukizi akiwa na umri wa miaka 22 tu, na ametoa tunzo hiyo ikiwa kama tunzo yake ya kwanza ya michuano ya AFCON kubeba katika mwaka huu hapa wa 2023, tunzo ambayo ameibeba katika uwanja wao wa nyumbani wa kule nchini Ivory Coast. Tunzo ya kocha bora wa michuano hiyo iliweza kwenda kwa MS Fei, ambaye huyu yeye alikuwa ni kocha kahimu wa timu ya Ivory Coast baada ya kumtimua kocha wao mkuu. Timu ya Ivory Coast ikamchagua kocha MS Fei kuwa kama ndiye kahimu kocha wa timu ya Ivory Coast na kuifanikisha timu hiyo kutwaa tunzo au kutoa ubingwa wa kombe la AFCON kwa mwaka wa 2023. Emilian Sue wa Equatorial Guinea ameibuka kuwa ndiye mfungaji bora wa michuano ya AFCON kwa mwaka wa 2023 kwa kufunga jumla ya magoli 5 kwenye michezo 4 ambayo ameicheza. Mchezaji huyu wa timu ya Equatorial Guinea alikuwa na kiwango bora sana kutoka hatua ya makundi mpaka hatua hiyo ya 16 bora, ambayo timu yake kwa bahati mbaya ilishindwa kuvuka kwenda kwenye hatua ya robo finali na kuweza kutolewa na timu ya Guinea kwa jumla ya goli 1-0 katika hatua ya 16 bora. Lakini kwa uwezo ambao alionyesha toka katika hatua ya makundi, mchezaji huyo aliweza kujipatia magoli 5 huku magoli 3, yani hat-trick ya michuano hii ya AFCON kwa mwaka wa 2023 ikifungwa na mchezaji huyo kutokea kwenye timu ya Equatorial Guinea.
Tunzo ya mchezaji bora wa michuano hii imekwenda kwa William First Econ ambaye huyu ni Nigeria ambaye aliweza kukiwasha sana usiku wa jana pale kwenye finali za michuano hiyo ya AFCON kwa mwaka 2023 ambaye yeye amebeba kama ndiye mchezaji bora wa michuano hiyo ya AFCON kwa mwaka huu hapa wa 2023. Tuzo nyingine ambayo ilitolewa usiku wa jana pale kwenye uwanja ambao finali hizo zilifanyika nchini Ivory Coast ni tunzo za golikipa bora ambaye ilikwenda kwa William, huyu ni golikipa kutokea kwenye timu la taifa la South Africa ama Afrika ya Kusini. Tunzo hiyo ameibeba William kwa kuonyesha kiwango bora kuanzia hatua ya makundi mpaka kwenye mchezo wa mshindi wa tatu ambapo alionyesha kiwango bora na nyakati zote alikuwa bora katika kuanzisha mashambulizi, kucheza baadhi ya penalti na kuifanya timu yake kuwa salama kipindi ilivyokuwa inacheza mchezo kwenye michuano hii ya AFCON.